Hello wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is Halua style, mpenzi mtazamaji, mdada unaipenda fashion, mdada unaipenda kwenda na wakati. Karibu sana. Tuangalie mishono mizuri. Mishono inayotrendi kila siku. Tafadhali, kama ni mara yako kwanza kukutana nasi katika channel yetu ipendwa, it is Halua style, subscribe mpenzi mtazamaji na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunapokuwa tuna share video mpya na nzuri kabisa za mishono yote classic na trendy kila siku. Na si hapa tunaweka back to back video za mishono mipya inayotoka kila siku, design mbalimbali za mishono, magauni ya solo, magauni ya tight, sketi na blouse, bwanga, kaftan, bubuu, mishono mbalimbali ya mwendo kasi, magauni ya harusi, kitchen party, bridal shower, baby shower na kadhalika. Hivyo stay tuned, it is Halua style, mpenzi mtazamaji. Kusubscribe na mpango mzima, subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunapokuwa tunaweka video mpya za mishono mizuri sana. Facebook group utapata kama group la mishono mipya vitambaa, TikTok @yahoo it is Halua 4. Karibu, enjoy.